And Democratic Action Party of Kenya leader Eugene Wamalwa has continued with his opposition to the National Dialogue Committee report, saying it does not champion the interests of Kenyans. Speaking in Bungoma, Wamalwa accused the government's representatives of deliberately ignoring the cost of living agenda and laying blame on the Israel-Hamas war for increase in fuel prices in the country. He further accused the government of harsh taxation policies. Uru umeenda juu zaidi. Wame double VAT on fuel ndio sababu mafuta yako juu Kenya kuliko Tanzania. Kweli ni kwamba wenzetu wa Kenya kwanza hawakusikia kilio cha wa Kenya. Walipoleta mswada wa fedha finance bill 2023. Maoni yenu wa Kenya mulikataa mambo ya hiyo finance bill, mambo ya ushuru kuongezwa na Zakayo, lakini Zakayo alikuwa na moyo mgumu, hakuwasikiza ninyi, akapitisha finance bill because